Tuzidi kusonga mbele mtazamaji na shukrani sana kwa kutenga muda wako kutazama Shina la Upeo. Maafisa wa serikali na wale wa afya ya umma wanaotoa hamasa vijijini kuhusu namna ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona wameelezea kukumbana na changamoto si haba, wa Kenya wakiendelea kupuuza ushauri na hata kupiga chafya hadharani. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Calvin Chitwa, ametembelea duka moja la jumla kutathmini hali ilivyo katika mji wa Eldoret. Naam, kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mojawapo wa changamoto ambayo imeweza kushuhudiwa ni watu kupuuza maagizo au mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na maafisa ambao wanatekeleza yale mafunzo ya kuhakikisha kwamba watu wanazingatia sheria fulani au mafunzo ambayo yatawahakikishia kwamba hawawezi kuambukizwa na virusi vya corona iwapo yatatokea. Na katika duka hili la jumla pia tumeweza kukutana na wasimamizi katika duka hili waweze kutuelezea hali iko vipi. Je, watu wanafuata yale maagizo ambayo wameweka kuweza kuhakikisha kwamba ugonjwa huu iwapo utatokea hauwezi kusambaa kwa watu wengi? Karibu mwana anaitwa Mr. Boris Obua from CBD Eldoret branch. Tangu tupate kisa kimoja cha ambukizi ya COVID-19, tumekuwa na challenges nyingi. Ya kwanza ni kwamba wakati unapata customer wanaingia kwa duka, unapata kuna wale ambao wanapuuza kufuata zile sheria ambazo ya kunawa mikono na pia kusanitize mikono, wanaona ni kama ni mzaha. Ya pili, wakati masaa tunafunga, tufungi kwa masaa ambayo inastahili, tunafunga kwa masaa ambayo ni masaa mafupi. Unapata biashara naye masaa ya jioni ndio tunakuwa na biashara sana. So unapata customers wanakuwa na challenges sana. Unapata sangine, wakati mwingine tunakuwa na rush ambayo inasababisha upungufu wa masaa ambayo pia mauzo yanarudi chini. Tatu, unapata pia tumekuwa na shida ya hizi vitu hii inaita gloves pamoja na masks ambayo tunatumia kwa kufunika pua na kuvaa mikononi. Unapata kuna upungufu, na wakati zinakuja pia unapata customers wanaichukua, na pia sisi kama wafanyikazi wa duka na wafanyikazi wetu pia wanahitaji kuzitumia na ziwezi kudumu kwa muda mrefu. Hizo ni challenges ambayo tunapata, na pia tunaomba kwamba ikiwa kwa wakati mwingine unapata inafikia mahali unapata customers wana upungufu wa pesa, unataka kufanya shopping ambaye itawadumisha kwa muda mrefu, lakini unapata wana upungufu wa pesa. So inapata ni challenges kubwa kati ya wauza maduka na pia customers ambao tunawashughulikia. Na kuhusu idadi ya wateja ambao walikuwa nakuja hapo awali, je, kwa sasa mnashuhudia idadi kama hiyo ya hapo awali au wamepungua au wameongezeka? Na ni wakati upi ambao wanakuja kwa wingi? Customers sana sana huja wakati wa jioni, wakati wamefunga biashara sehemu za kazi, na idadi ya customers imepungua kwa kiwango cha nusu, asilimia 50%. Na hapo ndio wakati huo ndio tunakuwa na mauzo ya juu. Sasa unapata mauzo pia yamekatika katika kiwango cha juu. Hatufikishi katika kile kiwango ambacho tunahitaji pia kutimiza. Na je, biashara zinafanya vipi kwa wakati huu? Na kuhusu wafanyakazi, bado mko na wale ambao mlikuwa nao? Kwa sababu kwa sasa idadi ya wateja wamepungua, wafanyakazi ni wale wale ambao mlikuwa nao? Wafanyakazi tuko na wale ambao tumekuwa nao, ingawa tumechukua measures kwamba wale ambao wamekaribia siku za kuenda likizoni tunawapea likizo, wanaenda wanapumzika, sababu pia inasaidia kwa kiwango cha mishahara. Kwa sababu kazi nayo imepungua, inabidi tunawaeleza wale ambao wamefikia siku ya kuenda mapumziko wanapumzika, tunabaki na wafanyakazi wachache kwa sababu muda wa kufanya kazi ni mfupi. Naam, huyo tu ni mmoja wa wasimamizi katika duka hili la jumla la Hetias katikati mwa mji wa Eldoret, akizungumzia tu kuhusu ile changamoto ya Wakenya kuweza kupuuza maagizo ambayo yametolewa ili waweze kukingwa kuhusu dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Calvin Chetwa.